Hii serikali nimeunda, baba amenisaidia, akasema huyu mheshimiwa Mbadi akuje anisaidie kusukuma kazi, huyu pia Wandayi akuje anisaidie kusukuma kazi, ule Hassan Joho akuje anisaidie kusukuma kazi, huyo Oparanya akuje anisaidie kusukuma kazi. Nyinyi watu wa Nyanza mumekubali ama mjakubali? Mumekubali? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Mimi nawauliza, si mimi wakati mmoja nilisaidia baba? Yeye akija kunisaidia kuna makosa? Iko makosa? Si maneno ndio hiyo? So mimi nawauliza ndugu zangu, vile tumekutana jana, sisi wa Kenya wote, serikali ya Kenya mzima na wananchi wa jumuiya